asifiwe wa Kristo. Si kazi yako kuanza kuchunguza watu kama mpiga ramli. Inakiwa huyu shetani. Huyu shetani si kazi yako. Kama hivyo mzee upako. Huyu anatumia na pepo, utaharibu zaidi. Hata ukijua ni pepo achana naye. Wala usimwambie mwingine. Ukifanya hivyo utakuwa mganga wa kienyeji, mpiga ramli. Utakuwa sawa unafanya vita kimwili. Hata mtu ukijua ndio huyu, huyu jamaa vipi bora aeleweke. Usiweze kushikashika watu uchawi. Kipepo achana nao. Maana wako wengi, utachoka bure, wako wengi. Wewe angalia ushindi wako tu. Wako wengi. Utachoka. Utachoka. Na wengine ni watumishi wa shetani pindi fulani. Anaweza kuwa mzuri asubuhi, jioni akawa mbaya. Hujasoma. Kuna mahali Petro alikuwa mtu wa kutumainiwa na Yesu. Akamwambia Petro, watu wanasemaje huko duniani? Akasema wanasema wewe nabii, wewe Yeremia, wewe nani? Yesu akamuliza wewe unasema nani? Wewe unasemaje? Sasa mimi nakuona wewe kama mwana wa Mungu. Akasema Roho Mtakatifu amekufunulia. Lakini siku moja Petro huyo huyo ambaye Yesu anatumwa na Mungu akabadilika. Akaongea mambo mabaya, Yesu akutegemea. Yesu akamwambia shetani, wewe pumbavu, shetani mkubwa wewe. Ibilisi wewe. Huyo huyo. Kwa mtu anaweza kuwa mzuri leo, kesho akawa mbaya. Au mbaya leo, kesho akawa mzuri. Wewe baki pale pale tu. Kwamba uwe mzuri, uwe wa blue, najua wewe ni ndio. Kwa usianze kusema sema wenda ni pepo, wenda ni pepo. Tunaposema binadamu wanaweza kutumiwa na sababu wanaufa, manake unapokuwa na tabia ambayo ndivyo sivyo kwa shetani ni fursa kwake. Ukiwa na tabia, nimesema hapa, watu wajinga ni watu hatari sana. Japo inauzi, ndio ukweli. Ndio maana dunia inawekeza kwenye elimu. Ukisoma budget kubwa za dunia, kubwa ziko tatu: afya, ulinzi na elimu. Ukitaka uwe shaga na baga, kaa na watu wajinga. Dunia inajua, Mungu anajua. Ndio maana alifungua vyuo vya manabii, maana Adam alikosa. Mungu aanze kuweka maarifa upya ndani yetu. Naudia tena, mtu mjinga, mtu mjinga. Acha mpumbavu, mpumbavu toka sababu ndio wao usimhesabu. Mambo mpumbavu hana dawa, huyo ni gani? Huyo ni haya. Mjinga unaweza kumuelimisha akaelimfuka kesho. Lakini mpumbavu amelaaniwa yule. Achana mtu mpumbavu. Afu mpumbavu wao wako wachache. Ila wajinga ndio tuko wengi. Kasoma mimi peke yangu. Labda na wewe. Ndio. Haya. Mimi naweza kuwa mjinga kwa maana ya simu, hainihusu. Hii mjinga kwa maana sio mifumo ya uchumi ya benki, mimi naweza ni. Mimi najua ile machache naweka benki naenda kuchua kesho. Mifumo ya uchumi ya dunia sio mimi naweza ni. Hapo hainihusu, niko tayari kuwa mjinga. Mimi naweza kuwa mjinga katika mambo sio ya uinjinia, mambo barabara, mareli, sio mimi naweza ni. Ila siwezi kubali kuwa mjinga katika eneo langu hata kidogo. Siwezi kukubali kuwa mjinga katika eneo langu. Katika eneo langu, kwa mimi ni Mkristo, mimi ni mchamuzi, sitaki niwe mjinga. Naambiaga Mungu wakati wote, sikubali kuwa mkia katika mambo haya. Nataka niwe kichwa katika jina la Yesu aliye hai. Naamini Mungu atanitoa. Haya ndio maisha yangu. Hii ndio ilizi yangu. Hii ndio kaburi langu. Mimi sina matambiko. Tambiko langu ni Biblia. Sina rafiki. Rafiki yangu ni Yesu, afu simjui. How come? Profession, professor and engineer. Ni kwaje namna hii? Haiwezekani hata kidogo. Rafiki yangu, mwalimu wangu, ilizi yangu Yesu. Tambiko langu Yesu, afu nakuwa mjinga. Haiwezekani.
Hallelujah. Hallelujah.